Yeah, another nice day, another nice time. So, welcome. Before you continue, introduce yourself. Okay, my name is Shakur. I work in Doha, and life is good here in Doha. But right now, I'm in Lusail. So there's someone also hiding here. Hi. Okay, mambo? Poa sana, mwanangu. Yes. Unatoka nchi gani, hebu tuambie? Natoka Kenya. Sehemu za Eldoret. Yeah. Na uko wapi sahi? Sahizi niko Doha, area inaitwa Lusail. Lusail wafanya nini Lusail? Marina. Wafanya nini Lusail na? Fanya kazi huko. Okay. Yeah. Na maisha ikoje huko Qatar? Maisha iko poa Qatar, lakini sasa kama hujajipanga na hujajua vizuri Qatar, maisha ni ngumu. Eh. Yeah. Na upande wako kwa maisha iko poa ama iko mbaya? Mwanzo nilipitia mashida kwanza. Yeah. Lakini sasa umeomoka. Lakini sasa hizi naweza sema nimeomoka. Alhamdulillah. Okay. Yeah. Na ulipokuwa kabla ukuja huko ukiwa Kenya, ulikuwa unafanya shughuli gani huko? Kwanza kabisa nilikuwa kazi ya polisi. Kidogo nikatoka kwa mambo ya polisi, siwezi nikasema sana. Nikaingia kazi ya udereva. Na hiyo kazi ya udereva ilikuwa namna gani ukiwa huko? Kazi ya dereva ni nzuri, unaenjoy kutembea, but iko na changamoto mwingi sana. Changamoto kama gani kwa hiyo kazi ya udereva? Kwanza kabisa naweza sema changamoto kubwa kabisa ya udereva ni unajua una travel long distance, yeah. Unatoka Mombasa, unaenda hadi, for example, unaenda mpaka Uganda. Hiyo kupitia hiyo stages zote za matao nini mpaka ufike Uganda. Kwanza mambo ya familia kwanza inabomoka kwanza mwanangu. Kwa sababu kufika nyumbani ni shida, unaona. Na hivi unasikia madereva wa magari mmejaza tu nyumba kwa barabara mkisonga kutoka Mombasa mpaka Kampala mmejaza tu nyumba tu nyumba. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kwa sababu ukiingia kila town lazima kukue na mrembo. Ukienda for example kama Nakuru kuna mwingine, kufika Ban Forest kuna mwingine, Eldoret, Kitale, hivyo hivyo mwanangu. Kitambo uvuke boda utakuwa uko na nyumba mingi. So ile hela yako kidogo mileage labda umeiba mafuta. Pesa ni mingi lakini sasa ni ile starehe mingi. Lazima unakula nyama, unakunywa bia, unaona? Pamoja na warembo unaona unaisha kabisa. Kwa hivyo hapo huwezi kuwa na savings kwa mfuko. Kazi hakuna kusave. Ni ngumu kusave. Okay. Yeah. Na hata ukisema unatoka katika sehemu Eldoret. Yeah. Ukulima ukoje huko? Ukulima huko Eldoret nashika kabisa. Pia mimi ni mkulima mdogo, nimepanda mahindi. Ya, lakini nafanya vizuri na pia niko na ng'ombe, maziwa nauza. Ya, sasa kitu inaingia kwa mwezi. Sasa swali lingine, hata kama niko huku pesa natumiwa yani. Sasa kabla tuendelee, swali lingine kwa nataka kuuliza. Yes. Na nini ilifanya ukaamua kusafiri utoke Kenya ukuje hizi nchi za Warabuni? Okay, kwanza kabisa naweza sema kitu ilinifanya nisafiri, nilifanya kazi hiyo udereva nikaona haiwezi saidia kabisa. Sina savings, sina nini. Nikaamua kuja hizi nchi za Waarabu kwa sababu ziko na rules mingi na sheria, yani uwezi ukafanya mambo mingi yani. Si kama uko free Kenya unafanya mambo yote mwanangu. Na kuja huku ni process gani ulitumia kuja huku? Unajua watu wengi wanataka kuja huku na wajui process gani wanaweza kutumia kuja huku. Kuja huku kwanza unajua unaweza kuja na agent. Na hiyo ndio njia naweza sema ni watu wengi wametumia. Lakini sometimes unaweza pata ule agent nzuri anakuleta kazi nzuri na unaweza pata wale wakora, lakini kwa hiyo ni 80% wako 20% ni wazuri, 80% ni wakora. Kwa hivyo kuna agent wazuri. Kwa sababu agent anaweza kuleta na kuambia unakuja kazi ya security. Kufika huku unapeleka kwa mambo ya mjengo. Unaona? Na umelipa 150, hiyo process yote inaweza ishia 200,000, unaona? So hiyo pesa kitambo ikuje kurudi. Unajua ukikuwa Kenya una calculate ukifika huku unaomoka direct, unaona? Lakini huku kuna mambo mingi pia. Sasa kuna hii swali moja nataka kuuliza. Unajua kuna mtu wako Kenya, anasikia uko huku. Yes. Sasa anasikia sababu uko huku, anajua umetajirika. Uko na pesa mingi. Je, hii kuomoka watu wanasema umeomoka, unaweza omoka na miaka mbili? Watu wanafikiria kama unakuja kwa miaka mbili unaweza omoka, ni ukweli ama ni uongo?
Uomoka unaweza uomoka lakini inategemea. Mm. Pia huku kuna mambo mingi pia. Unaona? Sasa kama wewe ni mtu wa starehe nini kuomoka ni ngumu pia kwa sababu maisha huku ni expensive. Yeah, na hata kama uko na pesa, hiyo pesa inaisha iko huku. Lakini ukiwa mtu wa kusave, unatuma pesa direct na uache mambo mingi utaomoka. Yeah. Na marafiki wako wanakusumbua? Sasa hiyo ni changamoto kubwa zaidi. Mtu akijua uko majuu. Eh, kila mtu anakutext tuma kakitu. Unaona hiyo ndio shida sasa. Eh, wanaona yani pesa ni kama unikuchota huku. Ni shida huku pia. Eh, unafaa ku work hard. Kazi ya Warabu pia ni strict. Unaona kitambo upateo hela mwanangu unaweza kosa kulala. Sometimes wengine wanafanya kazi ya security ya walali mwanangu. Wanasimama for 15 hours mpaka miguu zinawaka. Alafu upate mwingine wako mjengo. Na ni ukweli watu wanakuja kazi na tofauti ya kuja kazi ya hiyo unaongelea kazi ya hiyo agent Kenya wanatafutia hiyo na kazi hizi nchi zingine wanatafutiwa hizi unapata hizi ma experts unakuja kazi mzuri mzuri tofauti ni gani sasa? Kwanza kabisa unaweza letwa na agent ama upate connection direct from the kwa huku ukipata mtu mwenye ako na connection huku direct. Asa nikuulize hivi katikati ya nchi yetu ya Kenya ma agent wetu wa Kenya na ama agent wa nchi zingine ni gani? Agents za Kenya na tofauti na nchi zingine kwa mfano kama nchi za Philippines wapi wanakuja na makazi kubwa kubwa kama nurses unapata watu wanaoni walimu wanafanya kazi nzuri nzuri. Lakini ikifika kwetu Afrika Kenya sana sana Uganda huko Ghana wanatuletea kazi ya upusi huko. Wa mjengo hii kazi mbofu mbofu hii unaona. Yeah, pia serikali kama for example Philippines wametetea watu wao waweze kulipwa pesa nzuri. Si kama Kenya sasa watu wananyanyaswa na wanafanya kazi ngumu unaona. Sababu ukiangalia wakati kama huu ni wakati wa baridi na kuna wakati tena wakati wa jua kali. Sasa unapata mtu unapata nilipita pale nilikuwa natangaza naona video nyingine nikapata jamaa amekaa pale kwa jua. Imagine amekaa kwa jua siku mzima masaa 12 kwa jua. Kweli kabisa. Kuna watu security wanafanya mjengo. Watu wako nje kwa jua na jua venye yuko huku inawaka kabisa. Sometimes inafika mpaka 45 degrees. Jua inawaka kabisa mwanangu. Na mtu anaketi pale nje ana sweat. Unaona? Alafu baadaye unasikia mtu anaambia tumepesa. Hiyo hata ni hiyo sio utu kweli kabisa. Alafu kuna challenge nyingine ya for example umekuja huku unasema unajua unapofika pale JKIA yes umeshapiga hesabu niko na miaka 2 ndalipo mshahara pesa fulani. Unajua watu unapiga hesabu na pesa ya wapi ya Kenya ukiwa huku. Hebu ambie watu kusio maneno sababu mtu anakuja huko akiwa Kenya anapiga ile hesabu anangana ile mshahara yake labda analipo 1000 3 ana multiply ile pesa ya Kenya anaona ni pesa mingi akikuja huku. Hiyo challenge umepatikana nayo kweli? Mfuu unapata sindivyo sivyo? Ni hivyo kweli, ukitoka Kenya unajua unasha upige hesabu unasema kwa 2 years utakuwa umecalculate. Na unacalculate exact amount ya pesa, unasema nitakuwa natuma zote. Haujajua labda unafaa kukula, unafaa kuvaa, unafaa kutembea, unafaa kujienjoy, unafaa kununua kitu kama simu yako. Mambo mingi, ukifika huku ndio utajua kumbe hata hiyo saving ni ngumu challenge. Yeah. Kabla tuendelee, upatie video like, patie video share na usikose kusubscribe sababu unasikia tunapatia story ya tunapata story venye huku kuna kuanga. Sasa nikuulize kuna kijana yuko hapo Kenya yuataka kukuja huku unaweza mpatia advice gani akikuja huku? Kwanza kabisa naweza sema Kenya saizi ajira hakuna. Na huku at least huwezi kosa kazi. Yeah. So ukitaka kuja huku Gulf make sure unakuja na agent ule genuine. Na kama uko na mtu yeyote kama ndugu mwenye ako huku unamuuliza kwanza. Usijifiche alafu ukifika huku ni shida. Yeah, make sure unafuatilia mpaka ujue hiyo agent ako legit, yani ako straight. Na yeah. Swali lingine, unajua watu wanakuja huku akiwa Kenya hajasoma contract, umeelewa? Yeye venye kazi iko anakimbia tu akuje huku. Sasa akuja huku anaanza kulialia kusumbua. Sumbua wengine unaona wametoroka. Unazambaje mtu akiwa Kenya asome contract ama tu yakuja tu ki blind na mnaiko tu. Hiyo ni very important thing, you know.
you have first of all unafaa ukipewa your contract uisome uielewe kwa sababu unajua hiyo unaweka mpaka sign na hujajua umesign nini kufika huku labda umewekewa contract hata ya 3 years ama umewekewa haujajua pesa yako 5 years yeah ama 5 years na ile kasi mshahara hakuna unaona okay so na hakuna venye unaweza toka kwa kampuni na usha sign kwa hiyo contract very difficult sababu watu wasome contracts before wasome contract before unauelewe vizuri na ujue ni pesa ngapi unalipwa kila kitu ujue yeah okay yeah hapo unaweza encourage watu wakuje na mtu akuje akue na akawa ana focus ame focus na anakuja kufanya okay huku pesa iko lakini kujipanga yani huku kwanza kuna starehe mingi usidanganywe kuna mambo ya pombe pombe ndio inamaliza watu na pombe huku ni very expensive alafu mtu akisota anaingia kwa pombe zingine zinaitwa mungei pombe zingine za Sri Lanka na hizo ni pombe za chemical mtu anakuja anamaliza contract ya 2 years kufika maini zimeungua zote yeah another thing usijiingize kwa mambo ya wanawake ladies huku wanaweza kukula wakumalize kabisa wa nchi gani sana sana na hiyo ni relationship yenye unadanganya unaweza pata mafilipino wakora kabisa na wa Kenya juu umeona kala ni mweupe unasema umepata mzungu kabisa na mademu wa Kenya pia wademu wa Kenya ni wakora kabisa wengi wana wamedanganya vijana wengi na unaweza potea hivyo sawa basi umetupatia maisha ukitaka kuja huko kwenye unaweza kaishi kwa hivyo kama uje subscribe hapo apatia attention na anawapenda wote kabisa na unagani yo